insha. Kwa hivyo tuangalie mahojiano, na nilikuwa na kueleza kuwa mahojiano yanatokana na neno kuhoji. Kuhoji ni kuuliza maswali. Unauliza maswali ili upate nini? Jibu. Kwa hivyo kwenye insha hii utapata kuwa sehemu ya mwili inatawalwa na maswali na nini? Na majibu. Kwa hivyo kuna mhusika mmoja ambaye anauliza maswali na mwenzake anafanya nini? Anajibu. Mfano inaweza kuwa kuna polisi na mshtakiwa. Au mfungwa. Au kuna mwanahabari na nani? Na mbunge. Mwanahabari na mbunge. Au kuna daktari na nani? Na mgonjwa. Na tuanze kuandika ile insha, namna ambavyo inapaswa kuandikwa insha ya mahojiano ni kwanza kuna sehemu tatu. Kuna kichwa, si sehemu tatu ni nini haswa? Kuna kichwa. Pili kuna nini? Utangulizi ni nne. Kisha kuna mwili. Na mwisho kuna nini? Hitimisho. Acha niandike hapa kwa sababu kuna mtu alikuwa ameandika vitu vyake kuhusu hitimisho. Katika sehemu ya kichwa au mada, kuna wakati mmoja wakati mliandika mahojiano ambao mlikuwa mmeandika, wengi wako na kichwa, sijui kwa nini. Lazima insha yote ile iwe na nini? Anwani. Kwanza kwenye kichwa lazima uanze na jina mahojiano. Mahojiano. Na ukiandika mahojiano unaandika baina ya kina nani? Tatu kuhusu nini? Mambo haya matatu ni muhimu sana. Ndio sasa uandike kwa herufi kubwa na upigie mstari. Kwa hivyo unaandika jina mahojiano. Unasema ni mahojiano baina ya kina nani? Na kuhusu nini? Kisha lazima kichwa kiwe katika herufi kubwa na kipigiwe nini? Mstari. Kwa mfano, unaweza kuandika mahojiano baina ya chifu na Bi Elena kuhusu madhara na suluhu dhidi ya matumizi ya pombe miongoni mwa vijana. Mada hiyo imegusia mambo yote tatu au ni mambo yote tano ambayo nimetaja kuhusu kichwa. Kisha kuna utangulizi. Utangulizi ndio sehemu ya pili. Nakumbuka utangulizi unatokea katika nini? Mabano. Utangulizi kwanza unapaswa kujua unakuja chini ya anwani. Na kama nilivyokuambia uko ndani ya mabano. Na hapa ndipo unasema mahali pa mahojiano. Mahojiano ya kwapi? Unasema hali ya wahusika. Hali yao unaweza kusema wameketi au wanafanya nini, hali ya anga pia. Unazungumzia vyeo vya husika, wapo wana vyeo, na pia baadaye ndio kuna makaribisho hapo chini ya utangulizi. Tukiangalia ule mfano wetu wa mahojiano baina ya chifu na Bi Elena kuhusu madhara na suluhisho dhidi ya matumizi ya pombe miongoni mwa vijana. Sehemu ya utangulizi ni eneo la sinywi pombe alasiri kama mwendo wa saa 9:30 hivi. Hali ya anga si tulivu vile, kwani upepo mwepesi unahisika. Chifu wa eneo hili, mzee sipigi maji, ameketi chini ya kivuli kwenye ubao mkabala na uwanja wake. Anafungua fungua gazeti akitazama picha, mara anapoinua macho tu anamuona Bi Elena ambaye ni kiongozi wa vijana aliyevalia shati lililoandikwa piga pombe vita, akiingia kwenye lango kuu. Sasa hapa ukiangalia kichwa hiki, samani, ukiangalia utangulizi huu
umeweza kutimiza mambo yote ambayo nimezungumzia. Si unakuja chini ya anwani? Pia uko katika mabano, nimekueleza. Mahali pa mahojiano tumeambiwa ni wapi? Eneo la sinywi pombe. Hali ya wahusika ni gani? Tumeelezwa kuwa ameketi. Si chifu ameketi? Anafanya nini? Hali ana anasoma gazeti, vizuri sana. Pia kuna vyeo vya wahusika. Tumeelezwa ni chifu na jina lake ni mzee Pigama, si ni chifu? Haya, tukaambiwa pia kuna Elena. Elena ameitwa bibi, si ndio? Vyeo vyao. Sasa kutoka pale chini yake ndio nilikwambia kuna makaribisho. Kuna Elena anasema hamjambo bwana chifu, si ni salamu sasa pale chini sasa kuanza. Kutoka pale tunaingia sehemu ya tatu ambayo nilikwambia. Sehemu ya tatu ni mwili. Mwili wa mahojiano. Na mwili wa mahojiano ndio sehemu muhimu kwa sababu hapa ndio nakupa alama. Na katika sehemu hii kwanza unapaswa kujua kuwa lazima uandike katika mtindo wa tamthilia. Mtindo wa tamthilia. Na iwapo tunaandika katika mtindo wa tamthilia, ina maana kuwa lazima wahusika wao upande wa kushoto na yale wanasema upande wa kulia. Wahusika wao upande wa kushoto na waandikwe kwa herufi kubwa. Iwapo unaandika mhusika Elena, unamwandika hivyo kwa herufi kubwa. Iwapo unamwandika chifu, muandike kwa herufi kubwa. Kisha unaweza koloni. Na baada ya koloni, ukiandika kile wanasema, lazima uanze kwa herufi kubwa. Usisahau mambo hayo mawili nimekutajia. Nimekwambia wahusika upande wa kushoto uandike kwa herufi kubwa. Yale wanasema upande wa kulia yaandikwe hapo na yaanze kwa herufi kubwa. Kwa hivyo unatenganisha wahusika na yale wanasema kwa koloni. Si ni sawa? Tumeelewana hapo? Hapa mfano wetu utaona upande wa kushoto kuna Elena. Hujambo bwana chifu? Chifu. Si jambo, labda wewe. Karibu uketi. Elena. Asante sana mzee, akiketi. Leo nimekutembelea ili kujadiliana mawili matatu, sijui kama utanipa muda. Kwa hivyo Elena inaandikwa kwa herufi kubwa, chifu kwa herufi kubwa. Na yale wanazungumza, mazungumzo yao yanaanza kwa herufi kubwa. Vile vile katika mwili kuna viziada lugha. Viziada lugha ni ishara. Iwapo kuna ishara za mwili, ishara ambazo zinajitokeza unaziandika kwenye mabano, ndio viziada lugha ishara. Pia kuna ishara, kuna uso, ishara za uso. Mambo kama hayo ndio viziada lugha, yanawekwa kwenye mabano. Kwa mfano unaweza kusema akitabasamu, si ni kwenye mabano? Mambo yale hatuwezi kuona, ni ya kuhisika. Akionyesha kusikitika, kwenye mabano. Pia nilikuambia kwa sababu haya ni mahojiano, lazima kuwe na maswali na majibu. Hapa nani anauliza maswali? Elena. Si ndio anamuuliza nani? Chifu. Kwa hivyo chifu ndiye atajibu. Utaona wakati mwingi Elena atazungumza kidogo, lakini chifu atafanya nini? Atatoa maelezo au jibu lake. Kwa hivyo mmoja asitawale sana, mmoja asizungumze sana kumliko mwenzake. Kwa hivyo sehemu hii ya mwili pia hakikisha umejikita na maudhui. Maudhui yanapaswa kuwa nane. Ndio maana insha yote ya mwanafunzi iweze kupungua maneno 400. Maneno 400 ni kurasa 2.5. Ukiangalia utapata wengine wanapata maneno haya kwa kurasa 2 tu. Lakini ile nusu lazima uandike ndio uhakikishe kuwa maudhui yote umeangazia vilivyo. Maudhui yanakuwa ni nane. Kwa hivyo unashughulikia kuhusu mada. Wakati anauliza kitu lazima uulize kuhusu nini? Maudhui ambayo unazungumzia. Na hapa katika mfano wetu unaona kuwa wanazungumzia madhara na suluhu dhidi ya matumizi ya pombe, si ndio? Kwanza utazungumza madhara ya pombe ni nini? Kufanya nini? Kwanza unakuwa mchafu, si ndio? Hiyo ndio jambo la kwanza, unakuwa mchafu sana. Kwanza wengine kama iwapo ni mwanafunzi,
anakuwa mwanafunzi mtoro, anatoka shule, si ndio? Anasema hataki kwenda shule. Kwa hivyo mambo haya unayazungumzia. Hapa chifu ndiye atazungumzia, lakini atakuwa anaulizwa na nani? Na Elena. Yajitokeze hapo. Kisha mwisho kuna hitimisho. Hitimisho ni kutoa shukrani. Hapa unatoa shukrani. Unatoa shukrani kwa mhojiwa na utolewa mabanoni. Elena hapa utaona anamwambia chifu anamwambia Elena, haya basi safari njema yenye majaliwa. Mungu akuongoze. Karibu tena. Elena anamwambia asante sana. Kwaheri. Alafu kwenye mabano Elena anasimama kisha kumkumbatia mzee sipigi maji na kuondoka kupitia kwenye lango kuu baada ya kumpungia mkono. Si umeweka kwenye mabano sasa? Unasema ameondoka. Kwa hivyo lazima nione utangulizi kule kwenye mabano. Lazima hapa baada ya hitimisho tuone akiondoka. Kwa hivyo sikiliza kidogo mazungumzo haya. Elena, si mazungumzo, ni mahojiano. Hujambo bwana chifu? Chifu, si jambo, labda wewe. Karibu uketi. Elena, asante sana mzee. Kwenye mabano akiketi. Leo nimekutembelea ili kujadiliana mawili matatu, sijui kama utanipa muda. Chifu akitamasamu kwenye mabano, bila shaka una muda wa kutosha ili tulitandarukie unalotaka, tuliangazie kwa kina. Elena, bila shaka ba la unywaji wa pombe limekita mizizi kote nchini kwa miaka na dahari. Tunavyozungumza hivi, utafiti unaonyesha kuwa dhidi ya 70% ya wananchi ni waraibu wa pombe iliyo haramu. Ndodadugu hili ambalo limewamba vijana mno, limefanyiwa mjadala mara si haba. Ili angalau kupata suluhu yake, japo amna matokeo yote, linatishia kukosekana kwa kizazi kijacho. La kukata maini kabisa ni kuwa baa hili lina maafa mengi zaidi ya manufaa. Kulingana na ustadi wako, ningependa unieleze madhara haya ya pombe miongoni mwa vijana. Chifu, kwanza kabisa matumizi ya pombe, tena si pombe pekee bali ni afyuni zozote zile, husababisha madhara ya kiafya. Ugonjwa wa saratani ambao kwa wakati huu umesarasara sana, unapata chanzo kikubwa kutoka kwa vileo hivi. Elena kwenye mabano akitikisa kichwa. Unavyosema ni kweli. Hata juzi mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kenyatta amedhibitisha haya. Isitoshe, tazama ujumbe mkuu kwa ukurasa wa mbele wa gazeti uliloshika. Chifu, si saratani tu, mbali pia magonjwa mengine kama kisukari na shinikizo la damu yanachochewa na vileo hivi. Baada ya haya, unapata wako kule hospitali. Wako kule hospitalini si hayati si mamati. Wanachodai ni harambee, eti pesa za matibabu baadaye. Baadaye za mazishi. Elena, ninakubaliana nawe kuwa baada ya ndwele hizi ni mauti. Vijana hawa kwa kukosa kujua au kwa kujua wanabembea kwa kamba ambayo yaelekea kukatika, huku wakidai kuwa eti ni starehe. Chifu, starehe ya nyani kuchezea tagabovu nazo ni starehe? Elena, mzee, kwa kusema kwamba ongezeko la visa vya uhalifu na uasi linapokea uchochezi mkubwa kutoka kwa matumizi ya pombe ni kweli? Kwenye mabano chifu akionyesha kukubaliana. Naam, hilo ni ukweli. Kutokana na ukunguni wa vijana hawa ni uhawinde, kwani wanatumia njia zote ili kupata namna ya kupata vileo hivi. Elena kwenye mabano akionyesha kusikitika. Kuna hata wale wanaishia kuwatapeli watu mitaani. Wenyewe ukiwashauri
hawaambiliki wala wasemezeki. Bado kesho utawapata chifu. Wazazi wao wanabaki nyumbani wakiwa wameshika tama, kwani wana walio wazaa wanawasaga wenyewe. Wanapatwa na magonjwa ya mioyo na mwisho wanaipungia dunia mkono. Elena. Kuongezea, serikali inafaa kuweka sheria tu bali pia adabu. Adhabu kali kupewa kwa wanaotumia pombe hii. Chifu akitikisa kichwa. Naam, wanaotumia pamwe na wapikao pombe ni inafaa kupigwa viboko, kufungwa gerezani na hata wengine kufanyishwa kazi za sulubu ili kubadili mienendo yao. Pia serikali inafaa kuongeza taasisi za marekebisho kwa waathiriwa. Ukisoma vivyo hivyo utaendelea. Si unaona ni nzuri? Mm-hmm. Lakini hakisha